Saingine yunisumbua kwa juu kitu moja, kwanza kitu moja kunihusu na kwa gamu emotional ile design yenye mtu wadi anaweza fikiria na cheesy. Ati haifai kukaa hivyo like hivyo exaggerated, lakini na kwa gamu emotional. Sa zingine yunikalia sana kwa chamtui na vituka hizo, lakini at least at the end of the day naenda niki fikiria. Naona nimemwacha mali pazuri, kwa hivyo naweza focus.